Siri. Na Siri siya watu wawili. Siri zinatofautiana. Siri zinaweza usiana. Na miko ukatini, mausiano magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Na jambo lolote likiweza ondosha amani. Kumbie ndugu yangu. Namba si ile ile. Namba ile ile. Naona ninayo kwenye notebook nyumbani. Umeona eh? Na sisi tuwasiliane bwana. Maisha 7 badilika dada. Ukipata deal nipe deal, nikupata deal nakupa deal. Yaani kweli Benja na kunifanyia mimi hivi? Benja, mimi. Na mambo yote niliyofanya. Hivi kakosa nini kwangu mimi? Kakosa nini hasa? Eh? Alitaka mke. Nimemsaliti kipaipai nimekuja kwake. Tumevunja masharti. Mganga katupa masharti magumu. Nimemruhusu alale na mamangu, alafu ananifanyia mimi ushenzi. Okay. Anijui, huyu mwanaume anijui. Mimi ndo mtoto wa nyoka. Nisijua tanimfanyia juu mwanaume. Vipi tena? Shwari maana naangalia. Umeshiba sana nini? Amina. Mechoka. Tunaangalia hiyo heels yako sikumalizi shoga. Umenua gari? Maana sikizi ukija upo huko. Ninakuelekea shoga kuleta kanunua tandege. Shoga yangu. Mhm. Kwanza Masai kanizuia kupanda daladala. Mhm. Nataki jasho. Nataki niangaiki. Napanda pikipiki kila nakoenda. Hapo ndo uliponchosha. Kwa sasa. Hivi unaelewa? Kwa sasa. Ile baadaye. Na hii mikono shui nitaweza kuendesha. Leto tisa kumshoga yangu. Sinikaenda kwa huyo Masai. Kila siku twende hapo wene nyumbani kwa upano nyumbani. Nyumbani ishakuwa nyumbani shoga yangu. Nikajibeba mwenzio. Niambie mdomo koma. Koma ukafie Dodoma. Hey, imekuwaje? Ukifika kwa yule Masai kuchafuje? Maana wa Masai. Hata maji unywe. Subiri mama taratibu. Kwanza ukifika unajiuliza nimefika kwa wazini au yani mazingira ya ile nyumba na ile nyumba haiendani na Masai yule, yani haiendani na yale mashuka. Wewe kuzuri shoga yangu au asija kama mdananda yule afa anatuletea simu Masai? Sawa. Au mimi nakungangambia nikwambie ulale jikoni. Eh?
Na stahili kufanya nini? Kutukanwa. Mama, yani nilikuwa natamani atoke hata aende dukani nikurekodie ile nyumba shoga yangu nikuletee ushahidi maana nikiongea hapo utanisema mimi maneno mengi. Tutaenda au utanipeleka? Unapenda kupeleka shoga yangu? Eh, tutaenda mimi nikaone sisudi maiti. Mbona nite kidole na mimi? Ili nihakikishe simu ndio kuelezea hapa shoga yangu. Yote tisachana nayo mambo. Kama kwenda sisi tutaenda sio tutaenda atajijua yenyewe. Kwa yule ni kuzuri. Kwanza nilivyofika unajua shoga yako si unanijua vizuri na mimi kwa kuchunguza. Hapa kwako? Kwako sije ni nini hivi anavyoongea shoga yangu hata simwezi. Kwako kweli? Ndio hapa ni kwangu. Au kapewa alinde wanalindaga wale. Shoga subiri. Hasa kama amepewa alinde shoga yangu ile miela anayotupa. Mara hivi. Acha kwanza. Ehe, hapa unaishi na nani? Naishi mwenyewe. Labda una ndugu ambaye unaishi naye au hujawahi kuwa na mke si hapana mimi naishi mwenyewe. Nikasema mdomo kwa mwa ngoja niangalie mwisho wake. Ila shoga yangu ni kuzuri. Ni kuzuri, yani natamani nimvue yale mashuka alafu avae mambo yetu yale. Tembea naye barabarani kila mtu anasema asante. Unakuja umeelewa unanifanyia fujo na lala jikoni unaniambia eti sijalewa. Aya kwa mfano nikikuuliza ulilewa na nani? Ulikuwa na nani? Na ipi sababu ya wewe kunywa pombe? Utaniambia? Utanijibu? Huko nakotaka kwenda unaenda kuongea nilikuwa na nani? Wewe umeniona nilikuwa na nani mimi? Acha kukisia wewe. Kwa watu sasa hivi wanakuwa wenda lazima aenda baa na kunywa tuna kuondoka na kunywa tuna kuondoka bila sababu. Sikiza nikwambie kitu. Siku nyingine ukirudia tena kuniacha mimi nimelala hapa tutagombana. Naomba tuheshimiane. Naomba usinikatishe kuongea. Naomba tuheshimiane. Sote. Kwa hiyo mimi nikuheshimu unavyoongea. You are talking nonsense. Usiniongeleshe kizungu hujanisomesha wewe. Nonsense, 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 nonsense maana yake nini? Naomba tuheshimiane. Umeelewa? Tuheshimiane. Kizungu peleka huko. Kaongea na wazungu wengine ambao wako huko. Unaongeleshe kizungu umenisomesha wewe? Save that for yourself. Mwenyewe. Chaka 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 mwenyewe. Afu unajua nakikuni sana wewe. Nikama unajua. Kuno nakipata wapi? Hizi mali tumepata wote usinizarau sana kwa sababu umeshaanza kupata hela unaanza kumdharau dharau eh? Umepata hela unaanza kumdharau. Unamwagemaje? Unataka kunifanya ndio unipige? Unataka kunipiga? Unamwagemaje mimi? Unataka kufanyaje? Umeshindwa kuniheshimu, sio? Umeshindwa kuniheshimu? Wewe ndio umeshindwa kuniheshimu. Nakupiga wewe. Umeshindwa kuniheshimu mimi? Just try it. Jaribu kunipiga. Utakiona. Unaona unajua nasikia wewe. Unajua nasikia wewe. Mimi kukuuliza kistaarabu imekuwa shida. Mpaka unimwagie maji? Haujawa mstaarabu. Unajua maji yamefika wapi haya? Maji yamefika wapi haya? Sikiza Benja nikwambie. Nimekuja nimefanya usafi hapa jikoni, nimemaliza. Bado umelala. Still nakuuliza umkunywa pombe unaniambia hujanywa pombe. Wewe. Wewe. Haya. Mara kwanza umevunja tumevunja mashati kwa sababu ya kunywa pombe. Sawa. Mara pili unataka kuvunja mashati kwa ajili ya hiyo. Lakini unataka uone niheshimu. Sio kunimwagia maji. Sikiza nikwambie. Unimwagia maji mimi? Sikiza nikwambie. Safari ukivunja masharti utaenda kumfufua babako kwa kaburini nilale naye. Foolish. Sasa njoo nipikie supu basi mimi njana nyuma. Kaniongesha maji. Anapata wapi kiburi huyu? Mai ni mwana wa mama Pelesi yani. Umagala menzi yani. Ane. Amenzi. Hey. Mume wangu. Baby. Yes. Naongea na wewe unachezea simu. Si dharau kabisa hizo. Niko jamani. Instagram. Kuna kitu nilikuwa najaribu kuangalia. Anyway, Galton. Wewe zungumza. Mbona kila ukitaka kuzungumza mpaka uniite Galton? Nani afahamu kama naitwa Galton? Dunia nzima inafahamu naitwa Galton. Sawa, nisikilize. Sawa. Kwa nini yani siku hizi umetubadilikia kabisa huko ndani? Tena sio Sandra peke yake. Na yule msichana wa watu. Unamzungumzia na nani? Na. Sasa unapozungumzia watu na nani unamtaja? Galton. Sitaki kuamini kama mara hii umeshasahau kabisa kwamba ulikuwa na matatizo. Aliyekuwa anakuhudumia hapa ni nyumbani ni yule msichana. Umesahau zote fadhila zake. Si ndio? Na bado umesahau kwamba
kipindi cha matatizo. Unasikia mbwa anavyopiga kelele huko. Ndio binti huyu huyu asiyekuwa na akili kindundurucho. Kwanza anataka sasa hivi kitafuta binti ambaye ana body structure nzuri mrefu. Unatafuta kibinti hata sasa hivi mbwa anapiga kelele huko. Sasa hivi uko ndani unaweza kutarabda anaangalia nani vikatuni kwenye desktop. Eh? Nisikilize nikwambie. Sawa, haya yote mimi yani yote mimi hayanihusu. Sawa, kinachonihusu mimi ni hapa. Galton, huyu msichana watu ametuvumilia shida ngapi? Kuna kipindi Galton miezi mitatu sikumpa hata mshahara wake, lakini bado still anatuvumilia. Lakini wewe kila muda unamsimango, unamsema mara nini kwani? Kilichokuwepo ni kitu kimoja ambacho labda hawafahamu. Huyo binti kashajisahau sasa hivi. Ameishachukulia kwamba labda baba yake na mama yake wanaishi hapa. Au marafiki unaokaa nao unakunywa sasa hivi ndio hao wanaokukimbia wakati wa shida. Sijui umenielewa. Wakati unalipa madhambi yako au unalipa kitu ulichokifanya, unalipa mwenyewe. Alafu wakati wa kunywa unataka unywe nao. Ni kweli mke wangu natambua nimefanya kosa. Kweli kabisa. Lakini natambua fika kwamba wewe ni mke wangu na siku zote nyumba zinakosa amani kwa sababu ugonjwa ndani. Mimi ndio chanzo. Nimekukosea mke wangu, naomba unisamehe. Tafadhali. Hapa amekuja kufanya kazi. Na inapofika wakati wa kufanya kazi, namwambia afanye kazi. Unajua mtu unapomuelekeza aelewi na lazima tumie njia nyingine iliyo tofauti. Mimi siwezi kumlea mtoto kijinga kiasi hicho. Nisikilize. Binadamu tunafundishana kistaarabu. Unapomfundisha mtu kiukali, sidhani kama yani from nowhere tu bosi sawa mimi nishakuelewa. Kiukali. Galton unajidanganya. Wewe unafikiri mimi bila kuwa mkali ungenyoka kama ambavyo umenyoka sasa hivi ambapo wanatoa mazungumzo tano yaeleweka namna hiyo? Hata kama ni mimi mke wako Sandra, nimekosea, niite kistaarabu, niambie kistaarabu, lakini unaanza sana sio mimi Galton sitoweza yani siwezi nikakuelewa. Wewe mwanzoni ulikuwa unaongea hivi. Ulikuwa unaongea kwa mimi kwa heshima hivi. Yaani kipindi nakuchukua tunakaa wote nimekutoa kwa Lucas. Ulikuwa unaishi hivi? Ulikuwa katika mwenendo kama huu? Si nilikunyosha nikabadilika ukabadilika? Ulininyosha kistaarabu lakini sio kwa yani kwa kufokeana hivyo. Sitaki hiyo tabia ya kumfokea yule mtoto wa watu. Iwe mwisho. Nyebio na gamba na gambi ndio kubatini na ugambie kintu kindi. Wampere yeye kiongugamba gegege. Galton, nisikilize bana, mimi kwanza sikuelewi unavyoongea. Sijui kilugha gani mimi sielewi. Ninachosema ni kitu kimoja kwamba nimeshazungumza na umeshaelewa. Kwa hiyo sihitaji tena kuzungumza wala sihitaji mjadala. Na mimi ndo nasema hivi, kuanzia leo sitaki kusikia Nasra anafokiwa bila sababu maalum. Nimemaliza. Mambo si chukua. Sawa. Benja last time. Mara ya mwisho. Sawa, nakuelewa. Mambo si chukua. Mimi kiangu. Kikosa amani. Na mimi mwani mwangu na kuwa hakuna kitu chochote ambacho naweza kufanya. Saizi na kupromise. Chochote utakacho niambia, itafuata. Sawa mke wangu? Ongea maneno yako, lakini kaa ukijua Benja mara ya kwanza tulitaka kuaibika kwa sababu ya hiyo pombe. Najua kabisa mke wangu. Alafu sasa hivi tena unaenda unakunywa pombe. Unakuja unalala mpaka jikoni. Haya, kwa mfano ingetokea ngeza kuambia watu hivyo vitu tulivyovifanya ingekuwaje? Mke wangu. Unataka kunivua nguo? Hapana mke wangu, unajua ukilalamika sana mimi mwenyewe pia nakosa amani. Kwa sababu najua fika kabisa mimi ndio nimekosea. Mimi ndio nakuomba msamaha. Nikwambie kitu. Watu wawili ndani ya nyumba wanapogombana, fly na kuamini.
hata mtu mkuta kwa kazini huko, hata kazi afanye vizuri. Kwa sababu nyumbani anajua mke wake amemkosea. Na siku zote mke asipomsamehe mume, mume hawezi kufanya chochote mke wangu. Ndio maana asubuhi tena kunywa chai. Chai yenyewe leo haijanoga, imekuwa mbaya. Hata kama lenda hujaniwekea mke wangu, sababu umekasirika, nisamehe mke wangu. Mimi nitawezaje kukupikia chai na hali yako hiyo ulio na madharau unaonionyesha sasa hivi? Yaani hisi kama umepata mwanamke mwingine sasa hivi. Mke wangu, uko na kwenda huko? Mke unachelewa kurudi, ukirudi umekunywa pombe, yaani shida, shida. Mke wangu, uko na kwenda? Hapana, mimi sijapata mwanamke mwingine. I'm going to go to the house. Maana kule kuna uchawi wako. Shoga yangu, yani asingetoa zile hela. Mimi ningemponda mpaka leo ningekuwa na kazi ya kumponda. Nilijua tu. Kwa uzuri masai wa watu mzuri. Uongo zapi? Kwa uzuri mzuri. Hela hizo siwezi kujua. Labda kauza ng'ombe wake tu hapa kaja kula bata kwa rudi zake kwao. Siwezi kujua. Oh shoga yangu tena umelewa kwa hela za ng'ombe. Sasa nifanyeje? Maana ndo kazi zao. Izo izo hela ndo tunazotaka sisi. Kila siku tunashinda hapa tunaosha vyombo tunatafuta nini? Hela. Tunatafuta maisha mazuri. Hapo nilipompendea. Yaani hapo ndo nilipompendea. Lakini na hiyo ndo password yetu sisi. Hiyo ndo password. Hayo mengine yatajua yenyewe. Bado nakusikiliza hapa. Maana najua jamaliza. Jamaliza? Hamna nimemaliza. Yaani Masai kwa kifupi yuko vizuri. Kama zile hela kweli anazo kila siku. Yuko vizuri. Lakini kama za ng'ombe mama basi usinzoe sana. Usinzoe sana. Awa lakini hujawaza kingine tu hujaweza kufumaniwa. Nana? Ha? Na nani? Huyo bouncer huyo aliyesafiri. Kasafiri huyo tena muda gani ajarudi? Unaweka atarudi? Mama mimi hapa. Kwanza unajua nimeulizwa. Nimeulizwa naishi na nani? Na huyo baba yoyo. Ukamwambia? Asa unadhani nitamwambia nini kama sio kumdanganya wao mimi naishi na mdogo wangu mtoto wa shangazi ambaye ni binamu. Wewe una hatari wewe. Asa ningemwambiaje? Kwani ujomba ushauri? Una mume kabisa unaishi naye ndani. Mtu anakuja unamdanganya. Na Masai kashapata mwanamke kama wewe hapo kashazoea kwa mashuka yale. Kunuka kunuka akakupata wao anajua kujisplay, unajua kuoga atakavyokung'ang'ania. Kwa hiyo mimi ningesema kwamba nina mume. Niseme nina mume hivi vile. Wale wajinga, yani japokuwa sijaikuwa na Masai lakini wajinga. Akishona akapata mwanamke mzuri kama yake yote inahama. Kwa hapo namwambia una mume atataka ajimilikishe tena nganganga. Sio utafanyaje? Sio utawagawaje? Shoga mimi mwenyewe nimefikiria mara mbili mbili. Ndio akalipunga alikuwa ashaanza kunipa hivyo vivocha vyake vile 200 vile kingapi? Nimwambie nina mume akikimbia. Ungemwambia una mume sasa utawagawaje? Ana rungu pale alipo muda wote. Muda wote anasime pale. Ngoja upate kesi ya mada. Hem subiri kwanza. Huyo mwanaume mwezi wa ngapi? Kaondoka. Sijui huko aliko ameshaona wangapi. Aya na asiporudi? Hivyo eh. Maisha unahisi yataendaje? Pale unapokaa kwa nani pale alipokuacha? Ndio maana nakwambiaje inabidi mimi mwenyewe nitumie akili. Anaweza kaja subiri basi. Akuachie nyumba, akuachie kila kitu eti atarudi. Wewe ndio hujaelewa sasa. Ndio maana nakwambiaje niliwaza mara mbili mbili. Yule anaweza akapata mwanamke mwingine huko akaloya harudi. Mimi pale naishije? Lazima nipate kitu cha pembeni hata kesho na kesho kutwa hivyo vile 200 vyake anavyonipa. Mimi natunza. Yakija kunibumia shoga yangu na mimi naanzisha maisha mengine. Kwa hiyo umedata kwa mashuka. Jamani, hivi umenielewa? Sasa baby. Ndio tumekuja hivyo unalala. Kuuliza shida nini mtu akunambia. Mimi sasa nitajuaje? Au mimi Malkia Njozi nitaota? Siku hazifanani. Na
ndio maana kukawa na Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi na Jumapili. Yaani kuna utofauti wa siku. Kwa hiyo hata ukiniona labda nipo hivi, maana yake ni kwamba kuna utofauti katika hali ya kipato katika ofisi zangu au kibiashara. Sasa baby, hata kama ndio sijui ndio shida siwezi kuuchumi sijui vipato vime nini. Mimi kwa nimekwambia ukiwa hauna hela hapa na kufukuza. Shia kuja hata siku moja hapa hauna hela na kufukuza. Ya. Hapana. Sasa unapofanya hivyo hata mimi nanyongea. Kwa nitajichukulia hivyo mimi bila hela yani hamna mapenzi. Kwamba uje hapa una hela ndio mimi nikupokee vizuri. Maisha yaende hivyo. Mimi sijakuzoea hivyo bado tena wangu. Ya. Najua. Nani mazoea unakuja hapa tunacheka tunapiga story na kufurahisha hivyo lakini hivyo kijani jisikii poa kabisa. Sawa. Nakuelewa. Lakini hebu jaribu kunichukulia kama hivi nilivyo. Manake tayari kuna yanaweza nkaja niko hivi lakini kuna mtu sometimes anaweza kama ameni disappoint kwenye shughuli zangu na biashara zangu kiujumla. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana hela. Na ndio maana ninazitafuta sana hela. Kwa hiyo mtu anapoleta mchezo au kutaka kuni disappoint huwa niko very disappointed. Kwa hiyo nizoe, I'm sorry for that. Hani, kwa stereo yote tutaishi. Kuko ukivurugana na mtu au mimi na mimi yani wewe tufanye fana. Wewe uko umevurugana na mtu na mimi uko nimetoka nimevurugana na mtu mndani kutaeleweka au. Kama wewe ndio ukivurugana na watu wengine asila zako zote zinakuja kwangu mimi. Na mimi nikivurugana na watu wengine asila zangu na mimi nisitoe nizilete kwako hivi tutaishi hiyo mndani. Hawezi kuzileta asila nyumbani. Hata mimi sio kama kwamba nina asila. Bali tu ni mtu ambaye siko sawa. Sio hasira. Unajua kuna tofauti ya hasira na mtu kutokuwa sawa. Mimi sina hasira na wewe. Ila sipo sawa. Mimi ndo nataka uwe sawa, uchangamke, mimi sija kuzoea hivyo. Basi twende ndani nikachangamke. Na hata hapa. Hata hapa. Mimi hata sijui. Subiri hapa akija atakachokisema ndio hicho hicho cha msingi hapa siku nyingine. Kama unaona ujisikii kuja kazini, unaniambia, "Lisa mama, mimi siji kazini. Mimi nakuja." Au mimi siku sijisikii, nakwambia, "Mimi siji, wewe unakuja." Asa kuliko Kaji na kadhalika. Oh.